So guys, this is what is happening. The government has panicked. Na inakaa wana arrest our comrades anyhowly. A few hours ago, wali arrest one of our comrades, ambaye ni daktari, but they have released him. So right now, they have also arrested Shad Khalif. Na ukiangalia kwa hiyo CCTV, unaona hiyo gari ilikuja na ikampick. Au majamaa walikuja wakapack gari kando yake. Then after parking the vehicle, wakakuja wakamu abduct, wakaenda na ye place yenye, haijulikani. So we are urging you guys, wherever you are, just be safe. Na msikue broken na hizi ma abductions. Mjue at last we will win. Ukiona wameanza kuabduct watu hivi, yafaa unajua kwamba we are winning. We are winning. Na government wame panic.